Son nom est Jésus-Christ. Comment élevons celui qui est assis sur le trône de gloire. Merci. Tutafunga kwa ile macho yetu Mo présence wanza. ndani ya uwepo wa Mungu. Uji mo présence wanza vijolo lijale. Uko jioni za leo ndani ya uwepo wa Mungu. Tujiba sikusambila bwa jijanza. Tunataka kuomba kwa ajili ya neno la Mungu Wale zamba mujolo akwakwila. ili Mungu wa mbingu akusemee. Jijanza jijamba semanya nyuma muimpe nanu longeshe mianda yonso. Biblia iko nasema upako wa Roho Mtakatifu itawafundisha maneno yote. Sambila mujina ja Yesu. Omba katika jina la Yesu. Seigneur Jésus, merci. Uji motu tabuje mo présence weba. Jilo lweji tujibalala kumaka sabo waza. Naomi wakambila rythme de Moab, jumulekela Moab, moule mo Bethléem, la maison du pain. Et puis le pain en abondance. Jumusko asire repos weba. Oui, kala mwana baka jumi, kala mwana baka jereuse. Rite, type à église. Boaz, type à Christ. Il fallait rite kala kumaka ça à Boaz pour apprendre. Jilolwechi wetu Boaz c'est Jésus-Christ. Ujini mianda ya kutuambila tuenze la grâce. Tuacha capacité beaucoup saisir chakula cheba. Montu makusha ni attention pendant 30 minutes, 1 heure du temps. Kuko atachintu. Anu capacité kanzambi. Buhatu tu tukabato le lukonku. Toi nous étions devant Dieu et Dieu nous a parlé. Voilà, tu es capacité grâce. Tu peux saisir, je le dis. Toi, ça qui dit là. Tu le bien ce que dit bouja. Mon Dieu de Yesu. T'es bon, ce n'est toi. Amen, amen. Amen, amen. Shangilia lalamika juu tukufu wa Yesu. Tutasimama bwima kwa kusoma neno la Mungu. Tutasoma vitabu tatu magharibi. Luc chapitre 17. Luka 17. Verset mustari yake ya 11 hadi 19. Ni babal mujina ya Yesu. Watanza usomi mujina la Yesu. Nous lisons Luc chapitre 17 du 11e au 19e verset au nom de Jésus. Amen. Jésus se rendant à Jérusalem passait entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit: allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit: les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Puis il lui dit: lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Merci. Nous sommes bayanche. Ndiotekala. Mukanda mwibiji Samuel mwibiji. Kitabu cha pili ni Samuel wa pili. Chapitre wenda wamanda muteketa. Surati yake ya 7. Verset wamanda mukulutoni wa 10. 8 hadi 10. Ni babal mujina ja Yesu. 2 Samuel chapitre 7 de 8 à 10 au nom du Seigneur. OK. Maintenant tu diras à mon serviteur David: ainsi parle l'Éternel des armées. Je t'ai pris au pâturage, derrière les brebis, pour que tu fusses chef sur mon peuple, sur Israël. Je étais avec toi partout où tu as marché.
je exterminai tous tes ennemis devant toi, et je rendis ton nom grand comme les noms des grands qui sont sur la terre. Vraiment. Je donnai une demeure à mon peuple, à Israël, et je l'ai planté pour qu'il y soit fixé et ne soit plus agité, pour que les méchants ne l'oppriment plus comme auparavant. Amen. Amen. Merci beaucoup. Asante sana. Colossiens, Colossiens chapitre 7, verset wenda wa 15. Wakolosa sura yake ya 3 mstari yake ya 15. Colossiens chapitre 3, le 15e verset, nous lisons au nom du Seigneur. Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs, et soyez reconnaissants. Et soyez reconnaissants. Na muwe na utambuzi. Tutachikashi kwa likolo kwa Yesu. Tumenesha zambi wa mulu. Utumeta bushaka bichijulo leji tukala kumpala kwenu. Zambi angata butumbi. Tunabariki Bwana Mungu aliye juu. Anakubali magharibi za leo tuwe tena mbele yenu. Huyu Mungu apewe utukufu. Tumenesha aussi Bishop David Sabwa. Bakulongola action munena. Et puis kutubikela kutonora et kutuconsidérer. Bon to akula mukachi mwa chibilwechi ni bajuka tanabu mujimo vraiment zamba mujolo nubenesha. Tunamubariki Askofu David Sabwa kwa kutunganisha hii kazi pamoja na wafasi wake wote. Tunasema Mungu wa mbingu azidi kuwabariki. Ni bambi bonso bajimo sala vraiment njimba benesha mujena ja Yesu. Na watumishi wote ekaluni na wabariki katika jina la Yesu. Nekeleza mujima zamba mujolo anubeneshe. Pamoja na kanisa mzima Bwana Mungu wa mbingu amibariki. Jini jisanka jinene bokunu mona. Nina furaha kubwa kwa kuwaona. Pasteur Alejima Kelela. Mchungaji alinionyesha jana. Après 2 ans d'indokuneku pour la première fois. Kisha miaka 2 imekuja hapa Lubumbashi kwa mara kwanza. Wakulo kukubenesha. Kwa kuya kukubariki. Nezambi ujukubenesha. Na hakika Mungu atakubariki. Wewe la kana mema njingamba amen zambi ujukubenesha. Kama unabisha mimi nasema amina pafasha kwa kusema atakubariki. Kumpala jiji à travers la parole de Dieu. Na baraka ya kwanza iko ni kupitia neno la Mungu. Kibachi tutu partager parole. Jo kwa maana tunagawanya neno. Bajibananga parole batuta bikashi. Wenye kupenda neno washangilie. Tujimo action de grâce. Tunakuwa ndani ya tendo za shukrani. Action de grâce. Tendo ya shukrani. Mu reconnaissance wa bonté de Dieu. Mukutambua kwa mema za Mungu. Muchenzeji. Mutendo cha reconnaître ya kutambua nyande milenge jinzai mutu enzele chiji muchishima bizuri byenye Mungu alitufanyisha kadiri ya mwaka mzima. Précision hakika nyande milele mitu enzele kujinza kulusele no ku grâce wenda ni binene na bikuwa byenye Mungu alitufanyisha kupitia neema na huruma wake. Wekalu kwa tamia kwaji na wanze kamate imatamu kwa 103 jours na uelewe maana ya masiku 3 tujimu action de grâce tunakuwa ndani ya tendo shukrani. Tunachama chichamba kando akishana inasema reconnaître les bontés de Dieu, kutambua mema za Mungu. action chenzeji atendo cha kuvuluka ku reconnaître ya kukumbuka kutambua yadijinzai mutu enzele chimu chishima chishala byenye Mungu alitufanyisha kadiri ya mwaka jana mzima. Mitu enzela alitufanyishia kungasa wenda ni kwa neema tu yake tu. ujutaba bwale atutapikashi mwenye kuichika inasema shangilie. Bwale bu la Luc chapitre 17. Na hii mambo tulienda kuiona Luka 17. Bon, quoi introduire de Samuel chapitre 7. Ya kuleta kiingilio ya Samuel wa pili sura ya 7. Luc chapitre 17. Na kwa sura ya 17. Jésus rencontré les 10 près. Yesu amekutana na wenye ukoma 10. Wakati mwena Samarie ni bina Galile. Kulikuwa wa Galilayo na Msamaria moja. Par sa grâce. Kwa neema yake. Bantu condamné par la loi mosaïque. Watu walihukumiwa kupitia sheria za Musa. Bantu rejeté. Watu wenye kutupiwa. Bantu oublié. Watu wamesaulika. Bantu déconsidéré. Watu wasio maana bei. Jésus juba rencontré. Yesu anakutana nabo. Ujuba tumu ba sacrificateur. Anawatuma kwa mkoani. Par sa grâce. Kwa neema yake. Bajiba jiliotobi kele guéri. Walijikuta mepona. Moi j'enseigne la parole. Mimi nafundisha neno. J'ouvre la parenthèse. Nafungula mkato. Les 10 près. Wenye ukoma 10. Hajiba ye munjila. Wakati wanaenda njiani. Kia kwanza. Mubaji cha Jésus. Walisikia sauti ya Yesu. Indai. Endeni. 2. Kia pili. Bajiba beteka fa bobiyiri ku parole.
wanatiku sauti. 3, Ya tatu, mais ils vivent un miracle. wanaishi muujiza. C'est-à-dire quoi? Ni kusema nini? La parole Neno plus la foi kuchanga na imani égale miracle. inazala muujiza. Amunifate mzuri. La parole Neno plus la foi kuchanga imani égale miracle. inazala muujiza. Ujumuse miracle mufi wewe. Unataka nyujiza maisha yako? Miracle dit oui. Nyujiza ni tayari na Il te wewe. dit à Jésus. Wewe amini tu sauti ya Nous Yesu. vivre Na miracle. utaishi Qui nyujiza. peut dire amen? Nani anaweza kusema amina? Et quel Na miracle? muujiza kani? Le miracle si naturel. Muujiza hali ya juu. Lelo nyingo vwa mene ya bunyi be. Umo kupe shambe na ngani? Leo niko nasikia amina mingi, nani anaenda kuzumpatia amina nyingine? Moi bon sunga ya ni témoigner église. Fasho yote nitapita, nitashuhudia hii kanisa. Parce que je sens la présence de Dieu. Kwani nasikia hapa nafasha hapa uwepo wa Mungu. Na shiba kunyanga vitu bose bakishe la présence de Dieu. Hata wanaweza kunyang'anya vitu yote maisha maana kwa kuachia uwepo wa Nani Mungu. wa kwamba amena kayuje kato. Nani anaweza kusema amina bila kukata? Vous comprenez, c'est la célébration, c'est la fête. Munaelewa kusema ni sherehe, ni karamu. Baïba je l'ai trouvé guéri par miracle. Walijikuta wanakutunzwa kupitia Seulement par la muujiza. foi à la parole de Jésus. Ni kupitia tu imani kwa sauti ya Yesu. Mena mwana chilumbu chochi. Sasa angalia mambo yoyi. Chitemba bakaya. Hawa 9 wakaenda. Watameya. Sikia hii misemo na Chitemba ikamate. bakaya. 9 walienda. Bakaya ni guérison. Walienda na uponyaji Mais baka walipokea. perdre Jésus. Lakini walipoteza Yesu. Du moment ni mwamunyi ngakwila parole. Najua penye niko nasemezea neno. Mwamunyi ngakwila parole. Kuba chijinsi ngangaja bintu. Ningali niko natingiza vitu. Bakaya ni guérison. Bakaenda hawa 9 na uponyaji. Mais baka oublier Jésus. Lakini wakamusaulika Yesu. Baka chilogne la guérison. Bakaenda mbali na uponyaji. Au lieu qu'on va approcher devant Jésus. Bali pabo kuchofa karibu na Yesu. Mais guérison. Lakini uponyaji Wakaba walipokea. éloigné Ili wachofesha de Jésus. mbali na Yesu. Hadi nzamu kwa la grâce. Wakati Mungu anakujalia neema, Nzamu kuleja bonté bwema. Mungu anakuonesha wema wake. Ate chitu yote kuji grâce. Na kama kuna kitu kinapitia Tu neema, peux approcher davantage de Jésus. unapasha kumchofia tena Yesu Kama ni kupita. chitu chikonte mu christianisme. Hakuna kitu kama na Ani Ukristiano muvi wa église. wala maisha ya kanisa Comme la présence de Jésus. kama vile uwepo wa Yesu. Jésus s'il est prêt, s'il est là, il est présent. Yesu kama yupo eko fashi, Tout est là. vyote biko pale. Parce que Jésus, Kwani Yesu il est tout. ni yote. Jésus, Yesu il a tout. eko na vyote. Jésus, Yesu il fait tout. anafanya yote. Jésus, Yesu il est partout. eko fasi Et yote. Jésus, Na Yesu il connaît tout. anajua yote. Aïe, aïe, alléluia. Leo lakini Bina Yesu batuta bikashi. waaminifu washangilie. Mais Samaritain Msamaria huyu mmoja wakwenza butu jitwenze. alifanya hii tuko unafanya hii. Guéri. Mwenye kutunziwa Waka reconnaître les bontés de Dieu. akatambua mema ya Mungu, Wakala kuji Jésus. akawa kwa Yesu, Wendumu glorifier. alikuwa À akimtukuza haute voix. na sauti ya nguvu. Wakala kuji Jésus. Alikuwa mbele ya Yesu, Wakati on parle kumaka sa Jésus. aliinama mbele ya miguu ya Kumaka Yesu. c'est là où il y a l'adoration. Kumigulu tio kwenye mabudu hivyo, Wakadorer Jésus. akamwabudu Yesu. Mais jinka le mystère. Sasa nitafungula siri Kwate mystère. na shika hii siri niko Kuyumoyito. nasema. Usisahau kamwe. Si dans la vie, Kama mu maisha muntu yu reconnaître mtu mwenyewe anatambua grâce wazan, neema ya Mungu opposer ma action de grâce, na anatumia kufanya matendo za nzabu yu la shukrani, grâce muko. Mungu atamrudishia neema nyingine. Je reviens sur ça. Njoo ile kweli. Dans la vie, Maishani nzabu ukweze la grâce. Mungu akikujalia Si tu neema reconnaître na grâce, ukitambua ile neema ou bien les bontés de Dieu, wala mema za Mungu, ou tu poser ma action de grâce, utaleta matendo za nzabu yu la shukrani grâce muko. na Mungu atarudisha neema Parce que la nyingine. grâce appelle la grâce. Kwani neema inaitaka neema. Et la seconde grâce Na neema ya est plus pili grande que la première. iko kubwa kuzidi ya kwanza. Alléluia. Leo lakini Tant de Samaritains, kama
sawa vile Msamaria guéri mwenye utunziwa par Jésus, kwa Yesu il revient akarudi pour dire Jésus, kwa Yesu pour nous rendre action de kwa grâce. kumrudisha tendo za Il a shukrani. dit, Jésus merci, Anasema Yesu afako, j'étais malade nilikuwa et on m'a mgonjwa, rejeté. nilikuwa mwenye utupiwa, Aujourd'hui, lakini tu m'as donné leo la valeur. unanipatia Tu m'as bei, guéri. Il unanitunza. a dit, Anasema Jésus, Yesu merci. asante. Ou tous les jours, Anamaliza tu Jésus prend la kusema, parole Yesu anabeba sauti et il dit, na anamwambia ta foi. imani t'a yako sauvé. imekokoa. Premièrement, Moulomba guérison. Sasa binyima lomba uponyaji, Moussamoui n'a pas demandé quelque chose. lakini asikombe kitu Mais kingine, Jésus a dit, lakini Yesu ta anamwambia foi imani t'a yako sauvé. inakokoa. Là, on comprend. Pale tunaelewa Salut au Kumpala, wokovu ya c'était la kwanza chair, ilikuwa ni mwili, c'était le corps. ilikuwa ni mwili. Salut Mwibiji, Wokovu ya pili c'était l'âme. ilikuwa nafsi, C'était son cœur ilikuwa ni moyo qui wake était sauvé. yenye aliokolewa. Bachibaye bikala ba ingrat. Benye balienda bazalimu, Ba une guérison au Mubiji. balienda na ponyaji ya Les mwili, Samaritains lakini doivent Msamaria reconnaître mwenye les alitambuaka bontés de Dieu. neema ya Mungu, Lui, en yeye heureux guérison, kutosha il ponyaji a eu alipokea le salut de l'âme. wokovu ya nafsi. Tu arrêtes. Kenye utapokea Mumatu kwa satu. mwima siku tatu, Chitambitu mulengo konsuyo. vitapita vyenye ulipokeaka miaka yoyote À hii travers action de grâce. kupitia tendo yako ya shukrani. Ujumusu nzambe mweze bwa lubutambo bwa jambeji. Unataka Mungu akufanyishe kupita maneno ya Atuta kwanza, chikashi ele chiyumu chikono. shangilia, lalamika nguvu sana. Si on reconnaît les bontés de Dieu, la grâce de Dieu, Kama tunatambua mema ya Mungu, neema ya et Mungu, on pose les actions de grâce, na tukitoa matendo za nous shukrani, avons la grâce mukwa. Mungu atatujalia neema ingine. Chiji na chechi kinde kelutu. Kenye uko nacho si mwisho, Grâce uji nende ntwajijimu. neema unayo ndio Binena mwanzio. bijukumpala kwe. Binene biko mbele Me yako, hakacha. lakini hapa Haji action de katikati grâce. beko tendo ya shukrani awe kuleta. Merci beaucoup. Asante mingi. Zamba mujulu anuveresha. Mungu wa mbingu awabariki. Tuyagude Samuel chapitre 7. Tutashuka Musamueli wa pili sura ya 7. Verset yetu abachi. Bisari tunasoma C'est David. ni Daudi Uyu amini Seigneur. anasema, Bwana, Comment tu m'okulala munzubu mwasa ni michi ya cèdre. namuna gani nawezi kulala ndani ya nyumba imejengwa na miti ya mshita, Michi ya kuliba. miti ya kule ngambo ya Liban, Michi ya valer. miti ya bei, Kaji mushito chunji cha nzambi. lakini sanduku sagano ya Mungu Usomba muntenta. imejikuta ndani za Mema hekalu. munzubu wa cèdre. Mimi ndani ya nyumba ya bei Jimuso kweza Bwana. nataka kufanya tendo, Jimuso kwa shila nzambi nzubu. nataka kuchengea Mungu nyumba. Prophète ujua manonko. Nabii anasema hivi, Prophète Nathan. Nabii Nathan Wamani David. anasema, Daudi, Chiji chilala kumuyi kweba chenza. kenye kinakupanda kumoyo wako kifanye, Jimuso kweza la nzambi chenza. kenye unataka kufanyisha Mungu kifanye. Muntu kakukanjito. Mtu hata mmoja asikukoseshe, Ujumulala kumuyi kwebe. kenye kinapanda moyoni Eze mwako la nzambi. ukifanyishe Mungu, Effectivement nzambi wakalokumukandika. na hakika Mungu akaa Nikawole kumkataza, chito chikundekelu. tafungula ile kitu kumwisho. Zambu jubulisha David. Mungu anakumbusha Daudi, David telesha. Daudi sikia, Bantu batu nibihuwa muyi. watu wanasabwaka, Chijimu chache cha 2021. mwaka wa 2021 namalizika, Yo moyi mbya bantu bonso. na ilikuwa miaka ya watu wote. Muntu ye moyi bwa 2021 mu hospital. Mtu usasikina mu 2021 mgonjwa Muntu mopitalo, moyi bwa mu 2021 mwenza accident. mtu usasikina mu 2021 alipatikana Muntu moyi mu msiba, 2021 bwa atake ku covid. mtu mu 2021 alipatikana covid, Mu variant mu kwa buji mu atoka mu chikombe Muko variant. chitunga hambele chitunga. mavaria ingine omicron inatoka mainchi, Muntu uho moyi. mtu amesaulika. Zambi ya David. Mungu anaambia Daudi, Telesha David. sikia wewe Daudi, Jikufuluisha. takukumbusha Jimbu kuambula quelque part. nilikulokota fasi fulani, Wakaji hanyima mikoko. ulikuwa nyuma wa kondoro, Wakaji mudese. ulikuwa changwani, Kutumundu amachintu to. au kunyombake kitu, Kayimema nzambi. lakini mimi Mungu Kono na chaza chanyi. nikanyolosha mkono Kukuambula. wangu nikakulokota Hanyima mikoko. nyuma wa
bivuko kukuteka kumuntu kwa Israeli nikakuikalisha yule wa Israeli taifa yangu. Daudi vuluka buhalwe buka hii mambo jimukwambula hashi nilikulokota chini mukuteka kumuntu kwa Israeli mpaka yule wa Israeli. Daudi ukomprendre uelewe elevation qu'il faut koria akutoke mashariki wala kaskazini ali mu desert changwani elevation il faut kuwachendele kutokana na wa milele. Vuluka kumbuka Mungu ni mkwambwila nilikulokotea hanyima mikoko nyuma bivuko. Toi David Daudi oublié par la famille ulisaulikwa na jamaa Isaïe kwani Ishai par Eliab kwa hata Eliabu et tes frères. na banduku yako. Toi David Daudi oublié même pas les prophètes bali kusaulika hata kwa Samuel nabii mukuha moyo Samuel alikusau hata chimanya chilo lwechi lakini pata ufahamu prophète kinzambi nabii ana Mungu. prophète kakukangishita Nabii asikutetemekeshe. bonye mwana bulaba butenka bochumu cha prophétie. Kwani naona dunia inatingizika kwa ajili ya matabiri. La prophétie est là. Utabiri kwako. Dieu aussi est là. Na Mungu naye kwako. Prophète kinzambito. Nabii aina Mungu. Prophète, nabii, c'est la bouche de Dieu. ni kinywa tu cha Mungu. Prophète, Nabii, c'est les voyants. ni wa kuona. Heta chimanya. Pokea ufahamu. Kutenkakani dans la vie. Usiweze maisha. Kuyekela nkwasa mulu. Unalamusha bichi yulu. Parce qu'on a dit tel il est prophète. Kwani banastaya fulani ni nabii. Prophète, nabii, il a un nom. ana jina. Prophète, nabii, il a un ministère. ana huduma. Mais il est lakini yako comme prophète, kama nabii, comme évangéliste, kama mwinjilisti, comme pasteur, kama mchungaji, comme docteur, kama mwalimu. mais le véritable, lakini wa kweli, il est là. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nitasema maneno mingi ifashi. Tout le monde va dire pas comme. Watu wote weko wakama. Mungu kakukangishito. Mungu asikongopeshe. Tout le monde. Wote. Comme évangéliste. Kama wainjilisti. Comme pasteur. Kama wachungaji. Et comme prophète apôtre. Mais les véritables. Lakini wa kweli. Évangéliste. Mwinjilisti wa kweli. Docteur. Mwalimu. Pasteur. Mchungaji. Prophète. Nabii. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareti. Samueli waka oublier David. Akamusaulika Daudi. Ujue beja Ishai bwana. Bana bonso bajiki. Anauliza kama eti watoto wako tu wamemalizika. Prophète nzambe musoko kwa bintu. Nabii, Mungu naye alimuficha vitu. Wewe prophète. Kama wewe uko nabii, Mungu anakusemea. Kama sikusemea, usiseme vya ibongo. Wewe na hiyo mambo yako. Uji prophète. Wewe ni nabii. Mungu anakusemea. Kama sikusemea, ushikazishe. Dieu est souverain. Mungu anabaki Mungu. La prophétie, matabiri, c'est un don d'inspiration. Ni zawadi ya ufunuo. Kiba tumo fabriquer prophétie. Abatsungake matabiri. Kiba tu fanger prophétie. Abafashake matabiri kwa nguvu. Mtu bunyana mususuka. Mtu anakonda. Et il est sorcier. Ni muloji. Kwa mtu anaje santé muimpa. Unaweza na sorcier. Sasa zingine jo muloji mwenyewe. Wa munene wa ntumbo munene wa mafuta ule jo muloji. Samuel wakahanga bwana kujumka wa mwana mushana. Samueli alisaulika kusema kuna mtoto mwingine anabakia. Il demande. Anauliza. Kibana bonso aba. Eti ntie batoto wako bote. C'est prophète Samuel. Ni nabii Samuel anauliza. Bana bonso bajiki. Watoto wote wanamalizika. Zambi wakamusokoka. Mungu alimfichikaka. Bana wale tokujiko akamwana kashana. Hapana, kuna kamtoto kingine anabakia. Kajumu desert. Keko kule changwani. Kana oublié. Bakatoto bashakasau. Kana abandonné. Katoto kanachiliwa. Kamwana kumwewe. Kale kamtoto ni wewe. Dans la vie. Mumaisha wakaji oublié. Wewe balikusabwaka. Dans la vie. Mumaisha wakaji abandonné. Wewe balikuachiliaka. Leo Zambi Mungu wakuleji kubantu. Anakuonesha kwa kubantu. Moi j'aime là où il y a le charisme. Natamani kwenda kuna utendo wa kiroho. Là où le Saint-Esprit agit. Naona Roho Mtakatifu kutenda. Wewe wakaji abandonné. Uliachiliwa. Wewe wakaji oublié. Balikusahau. Mais Dieu, lakini par sa grâce, kwa neema yake wakuombuji wakuleji kubantu. Anakuonesha kubantu leo. Wamwitaba amen amen amen. Amina. David. Daudi.
oublié. Alisaulikwa. Jimukwambula hanyima miko. Usisahau kusema nilikulokota nyuma ya wakondolo. Jimukweleve. Nilikuinua. We ujieleve. Wewe leo umeunilika. Tale mu rétroviseur. Angalia kwanza mkiu ya nyuma. Paraprise. Angalia sasa mbele yako. Ujieleve. Unainuliwa. Et la Bible dit, na Biblia inasema na kuinua, et ton nom est devenu grand. Na jina lako ikawa kubwa. Tu es le grand de parmi les grands. Wewe unakuwa mtu munene katikati ya wanene. Renyo ya bagra munene bakayiba kubikili. Na unakuwa mtu munene leo manaza na kukuitako. Notre président arrive en Mbuji-Mayi. Rais wetu akafika Mbuji-Mayi. Il voulait rencontrer tout le monde et puis rencontrer les pasteurs. Alitaka kuonana na raia mzima tena na wachungaji. Moi j'étais chez moi, je faisais autre chose. Nilikuwa kwangu kunyumba, nilikuwa nafanya mambo mengine. Les gens bakaji tracasser. Watu wakangaisha akili. Wakuya avec ma mémoire. Kwa kwenda na misemo. Parce que le président rencontrait tout le monde. Kwani rais atapokea watu. Moi j'étais calme chez moi. Mimi nilikuwa kimya kwangu kunyumba. Je appelle. Nasikia simu. Pasteur Symphony yuko wapi? Sur la maison. Niko kunyumba. Mais du long le Lucas ça. Ujiandae kwa haraka. Parce que le président va nous rencontrer. Atakutana na sie. Les gens qui étaient venus de Kinshasa. Watu walitoka Kinshasa. Ils nous ont dit. Wakasema. On doit choisir. Tutachakula. Les pasteurs sur la ville. Wachungaji qui ont une grande influence. Benye kwa na ukazisho kubwa. Parmi ces pasteurs là. Kwani wale wachungaji. Kabamba Chunza est là. Tubale pasteur kama Chunza kwao. C'est Dieu qui élève. Ni Mungu tu anainuaka. Dieu nous a placés parmi les grands. Mungu alituweka mkatikati ya wakubwa. Et mon nom est devenu grand. Na jina langu ikakaa kubwa. Le nom de Kabam est plus grand que la personne de Kabam. Na jina ya Kabamba inakuwa kubwa kupita mtu Kabamba. Tu dois que moi ropoto. Kila wanawe. Au moins Israël. Paka Israeli. Au moins Dubaï. Paka kule Dubai. Au moins Afrique du Sud. Wala kwa Afrika Kusini. Mais mon nom. Lakini jina langu. Nous kwa pour là-bas. Na inaanza kutoka kule. C'est Dieu qui élève. Ni Mungu anainuaka. Daudi. Tu m'élevé. Na kuinua. Daudi. C'est devenu grand. Unakuwa mtu munene leo. Daudi. Ujini grâce. Uko na neema. Grâce. Mungu anakuwekea neema. Kuna watu wanatoa bulaya. Hapana na neema hii uko nayo. Wewe uko paka mkatanga huko. Wewe paka mkongo. Lakini Mungu anakuinua. Anakujalia neema. Dans la vie, maisha, il ne faut pas forcer bakala élever. Haipashe kukazisha uinuluke. Lelo kujitracasser bakala élever. Hapana kumisha kichwa uinuluke. C'est Dieu qui élève. Ni Mungu anainuaka. C'est Dieu qui abaisse aussi. Mungu anashushaka tena. Wakati wana kuinua. Tire aussi attention. Aweke baange. Parce que c'est lui qui élève, c'est lui qui abaisse. Kwani ni yeye Mungu anainuaka, ni yeye tena anashushaka. Tire attention avec l'élévation. Keba ange na kuinulua. Babo il va t'oublier ça. Bamingi banasabaka Mungu. Élevé par Dieu. Mungu anabainua. Et il oublie Dieu. Lakini banamsahau. Na Dieu élevé. Na kama unainuka. La manzana. Chunga Mungu. Timukwambula hanyima mikoko. Nilikulokota nyuma makondolo. Oublié par la famille. Umesalikwa na chama. Même le prophète. Hata nabii Samuel naye. Moi je te connaissais. Lakini mimi nilikujuaka. Daudi. Il faut reconnaître les bontés de Dieu. Inabidi kutambua mema ya Mungu. Wewe ujielewe leo. Wewe unainulika leo. Mon ministère. Muhuduma. Ujielewe. Unainuluka. Mulumbashi washaji référence. Mulumbashi unabakia kionesho. Combien d'invitations dinayo? Maaliko ngapi wewe unayo? Ba kwa inviter partout Mulumbashi. Banakualika kama kanisa fashion mu Congo. Hata mu Congo mzima. Elevation wanzabi. Nilikuliliwa kwa Mungu. Mais tu es grand non? Suko mtu munene. Grande mufumo kweli. Bukuma mnatokea wapi? Mufumo kujinzana. Unatokea ni kwa Mungu. Mais tu es élevé. Lakini unainulika. Même dans les biens. Hata mupintu. Tu es élevé. Unainulika. Dans le faible passé web. Hata maisha kwa zamani ya kidogo. Muhimu gini. Tu n'avais rien. Au kwena kitu. Leo. Ubala $100. Unahesabia $100. Leo. Ubala $1000. Unahesabia $1000. Leo. Ubala $10,000. Unahesabia $10,000. C'est Dieu. Ni Mungu. Qui a fait ça. Anafanya ile. Qui doit faire bateau. Haina nguvu yako. Il faut reconnaître la grâce de Dieu. Inapasha utambue neema ya Mungu. Leo. Ujini
unabunja magari yawe kuibalula. Una magari mingi. Leo una mampango. Ulikuwa mkuripia. Mungu anakupatia kompango. Anakupatia binti. Dans le faible commencement. Angalia kwenye ulianzia. Ni kitu gani unaweza kufanyisha Mungu? Vitu vyenye kupokea kwa neema ya Mungu. Haina nguvu yako. Kitu gani unaweza kufanyisha kwa Mungu? Ukimfanyisha kitu mwa kutambua. Mungu naye atakurudishia bingine. Atafanyisha bingine. Mwenye kuchika seme amina. Mwenye kuchika vile ashangilia pia. Na anamika nguvu sana jua Yesu. Daudi anasema wakati naangalia mema yote, je dois faire quelque chose pour Dieu. Napasha kufanyisha Mungu kitu. Je dois proposer action de grâce. Napasha kuleta tendo za shukrani. Kwa elevation ujinzambi mon péché. Kwa ajili ya kuinua kwenye Mungu aninipatia. Zambi kama nitodi muji kubianza kujuma shabuni. Mungu anasema ndio vile migono yako kuna damu mingi. Natamani mtoto nyumbani mwako amejengea nyumba. Aussi je suis content. Wakati alisema tu kujenga na mimi nilifurahi. David watangi elevation a hechi mulekel muntu oublié muntu abandonné lelo shala chef comme toi Israël ngenzela zambi chingani. Daudi anaangalia leo na inunika yule wa Israeli. Nilikuwa mtu mwenye kuachiliwa, anatupiwa. Leo niko yule wa Israeli. Nini naweza kufanyisha kwa Mungu? Matu kwa satwa. Ima siku tatu. Tutujela lukonko. Tutajuliza. Bonte bujiza mundeshe. Wa imi mtu mwana nyosha. Zambi na Mungu elefe. Mungu ananinua. Ngenzela zambi chingani. Nifanyishe kwa Mungu nini? C'est là où il y a le problème. Peko mambo. Ngenzela zambi chingani. Nifanyishe Mungu nini? Même à un certain moment. Mimi wakati moja. Kumbushimai. Hayabalenga chukua buchinto. Niligusa kitu moja. Nilipasha mfanyisha maisha yangu. Bachilea kujipasser faire na mu convention. Banakusa kwa mchungaji Fernando kongamano. Je suis sauvé par la grâce de Dieu. Nasema naokolewa kwa neema ya Mungu. Je me connais. Najitambua. Moi aussi je connais Dieu. Na mimi natambua Mungu. Qu'est-ce que je peux faire? Nini naweza kufanya? Kwa grâce mungezela. Kwa ajili ya neema nilijali. Nikashuka mukiti na pita mbele. Je donne mon véhicule. Nasema natoa gari yangu. Je donne mon véhicule. Niko naleta gari yangu. Mwina kwani Serdokas. Mama wa kwake mama Doka. Katana basi nenda renyoto. Atukusumusa na kunyumba. Nikamwita mbele ya kanisa. Mwapeu. Ifashi. Je suis reconnaissant. Niko na utambuzi. Yenye Mungu alinifanyia. Niko natoa gari yangu kwa Mungu. Ngo mwambe ujwambeni ujumwenzere. Na mtumishi anasema baba unafanya kosa. Ifale kuenza kamuyigi hambelu. Ilipasha kusungumuzia kwa kwanza nje na mama. Unasungura mke wako, mnakamata sauti moja. Mambo ya kironi ya kiroho. Malo nyuma ji spontané. Ya kironi paka pale mara moja. Mwana kwanyendo muntu wa nyuma. Na inaguisaka mtu wa kiroho. Memo muntu nyuma ndo muntu wa nyuma. Naye mama ni mtu wa kiroho. Courage passé. Na moto yuko napita. Ama reconnaître. Wakati nilitambua. Ce que j'avais fait dans ma vie. Na bien alifanya maisha. Je vous informe. Na wajulisha. Moi j'étais mort. Mimi nilikuwa wakufa. Mwana mkesa. Nilikuwa mtoto kidogo. Le même Dieu là. Ule Mungu moja moja. Wakaresisite. Alinifufulaka. Le même Dieu là. Ule Mungu moja moja. Mimi aussi sauvé. Aliniokoa. Je dis. Nasema. Je donne mon véhicule. Natoa gari yangu kwa Mungu. Afijima shinyi kujenza. Nikatoa Mungu gari yangu. Ngeje action de grâce. Nikatoa tendo shukrani. Action de grâce kremwina mukusa kujila nzambi. Tendo shukrani haina paka mumisemo. Action de grâce kwenda kuimbila nzambi. Haina paka kuimbia Mungu bure. Action d'action nakuja no majato. Tendo shukrani sipa kurudika. Action de grâce. Tendo shukrani. Tu poser ma acte. Uko naleta matendo. La reconnaissance. Ya utambuzi. J'avais donné mon véhicule. Nilitoa gari yangu. Wewe unajua kuesha nzambi chinga. Wewe unaweza kupatia Mungu nini? Biji nzambi mkwese. Yenye Mungu anakufanyia. Pasteur est en train de parler. Na maisha Daudi anasema niko nasema. Il nous prépare à poser des actes. Inatusukuma tutoe matendo. Saint-Esprit. Lakini Roho Mtakatifu. Alenga moyo web. Aguse moyo wako. Biji nzambi ngezele. Yenye Mungu ananifanyia hivi. Ngezela nzambi. Nifanyie kwa Mungu na mimi nini? Umeona mtu anze chintu jina mwa. Unaona mtu anafanya tendo moja mkulia. Nzambi wa mjuru. Mungu wa mbingu. Ngweshe chinga. Nikutoe nini? Lele ngamwe nike kubantu. Leo unanyonyesha mimi kubantu. Lele bantu banga numero ya leo bantu wanabeba namba ya simu yangu. Mema muntu mulekela. Mimi nilikuwa mtu anachiliwa. Mtu anazaraliwa. Wapeshi valera ngai. Unaniheshimisha kubantu. Qu'est-ce que je peux faire? Nini naweza kufanya kwa Mungu? Chimo kweza na zambe uchi. Nini naweza kufanya kwa Mungu? Daudi. Il était élevé. Aliinuliwa. Il avait reconnu ça. Alitambua kaini. C'est pas mukana mwa David. Ndio mkinywa Daudi. Mwaka jimisamu. Mulikuwa nyimbo. Mwaka jimisamu. Mulikuwa nyimbo. Église.
l'église, kanisa ou du reconnaître grâce, ukitambua neema l'église ou du wimba. ni kanisa leko naimba Kimwa chingapo jumwape. joko maana wakati Nganu mvunuimba. nilimisikia muko naimba Zaba mojolone beneshe. Mungu mibariki Zaba mojolone beneshe. Mungu mibariki Zaba mojolone luhemba. Mungu mibariki Kantaye. muendelee Nubulukaye. ustawi Ina ikumpala. muendelee mbele Muntu kanima Mungu kashita. hata mtu asiwasimamishe Uju yutaba atuta chikashi. shika shangilie